tayari kwa kariria shahidi kwenye mada nchi yangu naipenda. Karibuni. Najitosa lingoni, mwenzeni sina amani. Kenya yetu kuna nini, mwenzangu niambieni. Uzalendo tena sioni, kama siku za usoni. Nchi yangu imenichosha, nataka enda Ulaya. Tulia ndugu tulia, nikwambie ya moyoni. Mimi Mkenya daima, Kenya ninayo imani. Mambo yataja tulia, turudi kama zamani. Nchi yangu naipenda, daima sitaiacha. Hapana tena hapana, Kenya yetu inazama. Kila mara ni siasa, maendeleo hakuna. Makanisa ni kubaya, shakahola wazikana. Nchi yangu imenichosha, nataka enda Ulaya. Hapo kwa makanisa, Makenzi ameshashikwa. Mazungumzo yanaendelea, siasa kutamatisha. Kenya itaombolewa, tukimwomba rabani. Nchi yangu naipenda, daima nitaiacha. Viongozi sasa hivi sio kama wa zamani. Hadharani matusi, wamekuwa hayawani. Marisi na mabunge, ni cheche mazaoni. Nchi yangu imenichosha, nataka enda Ulaya. Mwenzangu tulia hapa, usiwe nayo papara. Ulaya unapokwenda, wanaozao pia shida. Mocha mila ni mtumwa, wahenga alishasema. Nchi yangu naipenda, daima sitaiacha. Kenya imefika hapa, mwenzenu naitapika. Maandamano yamezidi, mjini pamechafuliwa. Uchumi umeshapanda, bidhaa zote zimepanda. Nchi yangu imenichosha, nataka enda Ulaya. Haya basi nishakoma, mwenzangu nenda salama. Ulaya ikikuchosha, utarudi hapa Kenya. Mocha mila ni mtumwa, wahenga alishasema. Nchi yangu naipenda, daima sitaiacha. Asante sana mwenzangu, nionyesha kuaminia. Siyeye tena mwenzangu, nabakia hapa Kenya. Mwende mwomba Mungu, mambo yatakuwa poa. Nchi yangu mnaipenda, daima sitaiacha. Asanteni.